kumshukuru Mungu kwa sababu investigation imefika mwisho. Lakini kuanzia saa hii kuna investigation ingine nataka ifanywe na kitengo cha EACC, DCI na rais ajue. Pale Kidhoka kwa CS kuna mitemba saba imebeba michere. Na metembe umogwanja ekamatete mechere ya dhirikare. Vaiji tokwari ya wagu itatokuniene. To dhirikare bagie kaira tukuniene. To mwakolo ogwetwa ruse. Mwakolo ogwetwa ruse. Kuna mitemba zaidi ya saba raisi wetu. Iko Kidhoka saa hii wachunguzi wachukue subaru wakimbie pale. Hiyo michere inabadilishwa kutoka kwa magunia ya serikali ikiwekwa kwa magunia waende kuuza. Nataka haki. Michere nkene kumshenja na mkuniene. EACC endeni Kidhoka. Watu wanabadilisha magunia ya michere ya maskini. Wanaweka kwa magunia. Na yule mama amepewa hiyo kazi ya kuuza mchere anaitwa Ruse. Ruse. Na mchere elechensha nerua kwa siyesi weto. Mitemba saidi ya saba inabadilishwa. Kutoa kwa magunia fulani kuingia kwa magunia ingine. Na ni kwa siyesi nyumbani kwake. EACC kimbieni Kidhoka mpate hiyo habari inaendelea. Bwana asifiwe. Tumefika mwisho hapo. Wacha tuone vile watachunguza. Sasa ile masubaro maana wamemaliza investigation and then kwa CS magendo inafanyikana pale. Kabati. Kaende. Hakuna justice nusu. Hakuna mkora nusu. Mkora ni mkora. Justice for Kenyans. Justice for the poor. Kuna wizi unaendelea.